Wapi ya Aburi Mburi? Aburi Mburi kwa hapa, wacha salimia ni mbibu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu, kono juu. Kono juu, kono juu. Fende, fende, fende. Vijanamu na chaka nani? Baba. Na wazemu na chaka nani? Baba. Hakimu. Haya. Sema ndio baba. Baba amevuka. Hebu mpigeni makofi. Yangu ni kidogo ni kusema asanti wa Meru. Asanti kwa kujitokeza kwa vunjo. Na mimi nasema nikiwa mpolo mtu Aburi, sina vita na mtu yoyote. Nilisema kwamba nikiona mtu amezika buzi wala ng'ombe wa Meru, nikishapangumi hawezi rudi kabili karibu. Sisi wa Meru baba, tuko na imani na wewe. Na tunajua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa nchi yetu wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga, na hakuna shortcut. Na Wamero wameamua. Wamero walikuwa wameambiwa uongo wa kutosha, lakini kwa sababu tumeungana tukiwa Wameru tunaenda mzuri. Huyu baba wanuama na bile yule mwingine alipewa mwanamke anaitwa Mkenya, akaingia naye kwa nyumba. Mwaka wa kwanza hakuna nye, wa pili hakuna nye, wa tatu hakuna nye, wa kumi hakuna nye. Patia baba aingia na huyo mwanamke kwa nyumba, agonge kakakakakakaka, haunganisha vijana kila mtu. Mnakubali hiyo? Nataka nikisema alambe, nasema no peo. Nikisema alambe, nasema no peo. Alambe, no peo. Weka mkono, alambe. Kinyaka uwe koi. Mwisho kemoleri. Mwisho barabara. Mwisho pesa yetu. Mwisho mayani. Mwisho kila kitu. Weka mkono, ruto no peo, no peo, no peo, no peo, no peo. Kwa sababu ya haraka, kuna kawimbo kamoja ambaye nitaimba. Na hiyo wimbo nani hii? Mimi ni mkulima wa miraa namba moja. Na baba akiingia state house na Munya akiwa minister wa agriculture, miraa tutakula kona yote ya Kenya na tuunganisha kila mtu. Wangapi wako na imani na bwana Peter Munya? Weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Bwana Peter Munya, mkiungana na wengine mtuongoze. Ipo kwa Boloi. Tuweke mwe. Sababu ya haraka. Mpono waliwa tele. Mpono waliwa kalwe morua. Moto wa Raila moto. Umeo. Kadema. Kadema. Ibana bakaringa kura tareki kenda. Weka mkono. Baba wa Meru wameamua. Kwa Meru wameamua. Lomba luwa. Moto wa Raila moto. Moto wa Meru moto. Moto kwa Tigania moto. Moto wa Uhuru moto. Moto kwa Munya moto. Asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Raila, akatoroka. Uya! Wacha ni waite wa mama wawili pia wasalimie. Tuko hapa na Dr. Karugu na Mheshimiwa Shebesi pia, muje msalimie.